the senator of Garissa County. We have not seen him since we elected. He is busy with the BBI thing. The BBI issue is something which is a national issue. People are still talking about it. We are debating. It has not even reached here in Garissa. How does he want us to support the BBI when he is not even aware of what is happening in his county? Taka Garissa County, mshara peke yake akuje. Tunataka ifreeze mpaka tupate 2013, 2014, 2015, 2016. Bendi mbili yetu. Tunataka kama uko haki. Tunataka mishara peke yake. Mishara peke yake ndio haki ya kulipa. Zile zingine zote tuongee. Number two. Tunaomba ya kwamba seneta yetu asikie sisi kwa makini kabisa. Seneta ni mjungaji ya pesa. Maseneta zingine ya Kenya anaongea kwa kaunti yao. Seneta yetu, super seneta yetu ya Yussuf Haji, hatujaona maongeo yake yoyote. Tunataka atuangalie sisi, yeye ndio ambaye seneta yetu ya 10 years. Then President Kenyatta amesema ya kwamba Uhuru Kenyatta Mungai, BBI chairman. Tunataka kupitishwa hiyo. Utapitishwa namna gani kama hujaongea kwa kaunti yetu?